Hey, Kong. Katnu. Shikuri. Laipo. Saupo. Sanpo. Hey, Kong. Yo, ka ningekuwa msanii wa sanaa ya sila, ningekuwa na jamii ya masadam kama sabana, mabunduki na makofia kabila una silaha za kujijali Swahili jamina. Sikia sauti kutoka Kenya hadi Saudi Arabia, majabu ya Musa Filauni. Huyu kijana anafanya vipusa wa tauni, wavue mashati mapati ni kama waoni. Hey Kong, Katno, Shikuri, Laipao, Saupao, Sanpao, Del, Hey Kong. Hey Kong, Katno, Shikuri, Laipao, Saupao, Sanpao. Hey Kong, Ayune Ayutai M, Aida Kini, Ngala Kulmar, Ngamtip Ngansim Dekinu, Ngaklemra Kapla. What the wit moyanga? What the leap hoskum? What the leap habrio? Roga hit hit bed? What the leaker egg? Ngam the por ban biria? Ngam the por ban bunya? KK let's say, K tria yaki way. Ki jur jonga, ki jur babang, nakaleng. Hey Kong, Katno, Shikuri, Laipao, Saupao, Sanpao, Yo, Hey Kong. Hey Kong,